ukiangalia maneno ya o memorial. Sisi tulikana kama na katuereza, katupereka turu, mimi na Gikaria. Because that is within my constituents and Gikaria, we are at the border. Mm-hmm. Tuliongea naye tukakubaliana, akasema ni nini, tukaona mahali iko wapi, nini nini. Yeye akasema kwa sababu koti zimesema ya kwamba tutoke, sisi tumetoka. Lakini raia wakakataa, wakasema hawezi kutoka. So that's why raia ndio nasimamia hospitali, wanasema hakuna mtu ataingia hapa. Mm. Lakini mheshimiwa, tunaona kuna ka fence kamejaribu kuweka hapo annex, sijui nani anaweka hiyo fence. Ni raia. Imagine yemena mpaka raia wanachanga pesa, wanasema wanataka kusakiwa their property. Hiyo ni you cannot believe it, I know. Lakini raia wanaweka hiyo ukuta. Mimi hata walikuja wakasema mheshimiwa, east na west na matajiri fulani hapa wale wanataka revolution iendelee, wakachanga pesa, wakapata contract, wakamwambia ndio sakiwa our property, the county government will come later. Mheshimiwa, raia anaweka fence. Ndio anaweka. Tulichanga Gikaria, alitoa pesa kidogo, mimi nikatoa, lakini wale raia they formed a committee. Wakasema sasa sisi tunataka kuweka fence hii, mheshimiwa tusaidie pesa kidogo nini. Wakaenda kwa watu hapa Waindi, wakapeana, wakasema hiyo property patate ichukuliwe, wacha tuweke fence. Na mweka, mimi naona wameweka iko sawa. Tunangoja kesi iishe, kirudi kwa county government ya wachukue waweke wateja yao hapo ndani. One thing I know with Susan, you can't push her. Susan, kama unataka, you can't blackmail her. No. Uwezi blackmailing Susan, yumwelezo mwambie ati wacha niseme hivi nifanye hivi, hapana. Huyu tangu hata si sahihi ameanza. Even when she was the speaker, even when she was the senator, hata saa hii, you cannot blackmail her. Hata saa zingine unamuuliza, unajua Susan is just like me, you cannot blackmail me. Me nampenda because the way you cannot blackmail me is the same way you cannot blackmail her. Susan ni mama anaelewa sana. Na yeye ukimueleza maneno, ni mtu anaheshimu kusikia maoni. And those are the type of leaders we want. She doesn't say that she knows everything. Nikumpigia simu, nimwambia nataka kukuona, niende nimweleze, nimwambia hapa mimi naona yeye mzuri na tutafanya nini. She reasons, anasema tukifanya hivi mheshimiwa itakuwa ni hebu ita Gikaria, ita na mwingine, tunaenda tunakaa chini, we see alafu tuna come to consensus. Like when wakati tusikia iko shida hapa PGH, we suggested, tukasema madam, why can't you get a day tuende tutembee huku PGH, tunasikia iko malalamishi. So akakaa siku moja, akanipigia simu akasema, mweshi, can we go tomorrow? Nilikuwa narudi hata nikaacha kwenda, ambia Gikaria ukuje tutembee. Tulienda tutatembea na yeye hapa. At the end of the day we found out that there was nothing actually wrong there. Tulikuta hiyo madaktari wamefanya kazi mzuri. Tukakuta even, you know, when we go to patients wanakuambia hapa sisi huduma ni mzuri nini. Kulikuwa na shida kidogo mahali, mtu anasema maybe madawa ndiye patikani, kuenda kuuliza hiyo madawa ni kwa nini. Tukasema ni ile chawekwa kwa orodha ya ile serikali inanunua. We found out that there was no harm, and then we adjusted some things. Akasema tufanye hii. After that tukaenda hapa Sarova, tukaenda tukapelekwa through what the hospital is doing and what the problems they have, and immediately when we finished, they don't have enough manpower. Gavana akaamuru hapa, akasema advertise for nurses, for doctors, and you know we came to consensus.